Takriban wakulima 300 kutoka baadhi ya maeneo ya Taita Taveta wameanza kugeukia ufugaji wa kuku kama njia mbadala ya kujipatia mapato kutokana na kiangazi kinachoendelea sehemu hiyo. Wakulima hawa kutoka kijiji cha Kajire wa Mwambiti wameanza mfumo huo ufugaji baada ya pia kulalamikia uvamizi wa ndovu wa mara kwa mara kwenye mashamba yao. Mradi huu wa upanzi unafadhiliwa na shirika la kuhifadhi ndovu la Savo na mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame nchini NDMA. Kwenye mpango huu kila mfugaji anapewa kuku 33 kujiendeleza, wakitaja mpango huu kuwa wenye umuhimu na manufaa kwao. Na hawa kuku ni wa hii mradi. Kuna farmers wenye wamesupportiwa na maneno ya kuku. Kwa hivyo tukisaidiana na livestock department tuliweza kusupport nyumba 40 na kuku 33 hawa improved kienyeji. Na pamoja na hao kuku pia tuli support kila village na incubator ambayo itawasaidia kuendelea uzalishaji wa hiyo biashara ya kuku. Ida ya hapa, changamoto wakulima wanapata sana sana msimu unatuchenga. Sengine mkulima ametarisha kabisa, ameweka hata mbegu, pembejeo zote ametafuta, ameweka shambani, mvua imenyesha, lakini ile mvua ikinyesha inarudi na potena kama muda mrefu, hata ikija kutokea tena mmea ushaadhirika na mkulima hivyo anakosa mavuno. Ndio maana sasa tunakuja na mbinu hizi za kisasa ambazo zinaweza kusuluhisha hiyo tatizo ya mvua kupotea ama ukame kuzidi zaidi.